wa zoezi la usambazaji wa mbolea na ruzuku kwa msimu wa upanzi wa mwaka huu. Seneta wa Kaunti ya Kakamega Boni Halwale ameitaka Wizara ya Kilimo na Bodi ya Nafaka na Mazao kuongeza idadi ya makarani, akidokeza kuwa mbolea waliopokea haitatosha wakulima kufanikisha kilimo. Mbolea yenye imefika hapa si ya kutosha. Hapa this morning walianza with only 3000 bags. In Butere there was only 1200. In Butali only 600. The same small numbers will obtain in Lugari and Moise Bridge. Kakamega ni county ya watu wundi ya 2.6 million people. Kwa hivyo na wengi wao ni wakulima. Tusipoleta fertilizer ya kutosha, hii kitu haitafaulu. So tunahimiza the Ministry of Agriculture. Minister of Agriculture, nilikuwa kwa ofisi yako personally, na tena nikawacha hapo written statement kwamba we need more fertilizer. Mimi kwa hakika nina huzuni kwa sababu tumechanganyikia wamama, wazee, na hata walemavu na vijana. Kitu ningependa kusii Ministry of Agriculture na National Serious Board, wakati unatumiwa message ya kusema utapata mbolea, ni heri tena watume pay bill, utume pesa kwa pay bill, alafu waambiwe kuja chukua mbolea yako on Tuesday. Yes. Kuliko kila mtu kukusanyika hapa na kuna ujanja. Ujanja ujui nani atapata. Mimi nimepewa namba 867. Saizi wamefika 54. Na saizi wamefika watu 54. Wewe niambie ndugu yangu. Nitakuwa served siku gani? Chapata. Nimekuja hapa saa 12. Nitakuwa served. Naam, tukisalia kwenye uhaba wa mbolea ya ruzuku.